kuja hawa wakaenda World Cup. Sponsor atakuja. Alafu hawa hawa magari wakaenda. Unaona hii ili ni ili ni ili ni ili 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 Thank you.
correctas. Yeah.
wakati mzima. Sasa leo hujaacha wifi, unawashia sahi mviri? Bado nil nil. Thank you.
ndio huko kwa soko mziko mtu mkubwa. Ndio kwa sasa mtakatifu. Lakini nenda kwa chini kabisa. Nenda kwa chini. Okay, hapo. Reduce volume.
Uliwaza. Yeah.
Kenyatta. Second down. Yeah.
peke yake. Ah ah si si ndio tatu. Thank you.
hiyo basi nilifunga ilikuwa nani? Nani aliweka ndani ya neti? Na inakataliwa kwa nini? Kuna video hapa nimeangalia kwa nini ya kutafuta hivi. Alikuwa anasema nani ako
sasa vijana wawaidi kiasi stobodi imepaka stobodi imeruka haijaruka kilihami tu I think kuna update ya hani bro
kuingia. Thank you.
5.
Yes. What do you say about the loss? Yes. Tatupatia space, space tu ndio mtatupatia hivi mwache coach tu peke yake. Tuanze tuanze. Uko sawa tuanze. Unaonaje kwa title race? Unasema bado ama sasa mambo yameendelea? Ah, league bado inaendelea, tuko na 5 matches to go, so ni kutoka hapa na kufikiria game nyingine tena next. So ni kuplania tu game 2 mechi vizuri. Ah, game iko na chances nyingi ukiangalia side zote mbili, so wakapata half chance hata wakapata chance juu wamepiga tu bola FIFA wamepata na wakafunga. So ni game tungefunga chances zetu pia sisi tungekuwa tu vizuri, but lakini zetu zimepotea, so wakafunga moja, so naikae baki hivyo, tumeisha hivyo. Naweza sema FC wamespoil the party for Nzoia. Na nafikiri bado kwa sababu tuko na mechi zingine, so tuna lazima tuwakadi vizuri, so tunaenda Pentena away na homeboys, so lazima tuwakadi vizuri, so tunafikiri tuta come to up, haina problem, so ni kujichukua tu wenyewe. So kwa chukuja katika game kama hii na zimebaki kama 6 matches sasa, baada ya FC Leopards kumebaki 5 matches, maybe unahitaji kufanya nini kuweza kuhakikisha kwamba napata zile alama, manake ligi iko tight. So ligi iko tight na vitu tunaenda kuwakia peke yake. Ukiangalia chances zetu tumepoteza chances nyingi, ukiangalia game tumecheza vizuri. Ni chances peke yake, so to make sure tusifungwe na tumekila game tuweze kushinda na kutoka kwa na watu huko juu. Next game pia ni away against Kakamega Homeboys. Ni plan tu, kila kitu ni plan yake, so ni ndio nimesema chances zetu tukiweza kufunga haina siku hizi liga inaga cha away ama home. So ni chances zako kufunga vizuri, hata ukiwa wewe utashinda tu game. Tumeshinda game nyingi kushinda hata pale home. So ni plan tu tuko nayo hizo game next, so tusijiingize kama tumejiingiza kwa hiyo tumekosa chances nyingi. Na tukiplania vizuri tunaenda kushinda hiyo homeboys, haina mimi sioni kama kuna shida yote hapo. Ligi kikombe inaenda kuisha, utakuwa labda unajivunia nini coach? Sasa unajua mambo ya ligi kuisha, sasa tuna concentrate bado na league bado. Haijaisha, tuko na 5 matches. So acha tumalize hii league after hapo ndio tutajua plan yapo ni gani tena. Because next game tutakosa your key player Juma. Nafikiri kuna tuko na wachezaji, kuna vijana wengine bado pia hawajapata hiyo chance. Kupata hiyo chance nafikiri tutaitumia vizuri, so hatuwezi asiatu dependingi na mtu mmoja, tuna depend na team, so si wa kina kama team. So yeye akitoka, kuna mwingine ataingia hapo na atapiga hiyo role vizuri tu, hakuna shida yoyote hapo. Thanks coach. Okay, asante. Wakati wapi wewe officiating anga ni blocked yet? They drew well, they lost. Young man, sorry. Gormaya drew. And Agala should be excommunicated from football. Coach, how are you? I'm okay. I'm fine. Kosawa? What today you won? Your take on the game? You know, I told you last week that this game against Zoya and the next game against Gormaya will help us to prepare for the semi-final. So today I think that today we made one of our best performance from the season, maybe with the game in Bandari and one other game here. So we played football against a team which play football as well, and I really want to insist on that. Me, it was a pleasure to see us playing today and to see Nzoia playing, because the last game we played against team who are only playing long ball, and it's not the modern football. So I'm really happy, and I would like to congratulate Nzoia for the season they are doing. But today we decided to play football, to build from behind, and I repeat, we made a good performance.
What's your take about officiating? Next question, please. That's to be honest, it was a good game, of course, with intensity, but I cannot understand that there are so much yellow cards. I cannot understand. Maybe it was to give a fifth one to Ojo and to Boyan Mwanyama, like that they will not play next week, sorry. Coach, the Davis are one of the biggest fixtures, and we are saying you'll use it as a training for the FKF Cup. Of course. Which means you are focused only on the Cup, not on the league. I repeat what I said a few weeks ago. I had used the game of last Wednesday. I used the game from today, and I will use the game against Gormaya to prepare the game of semi-final. So Gormaya, Matare, Muranga, I don't care. So we will work regarding something different to be ready for all the players to be ready for the semi-final. And I will be, how to say, regarding the fifth yellow card of KC and of Boyan, I will have to change my lineup. So I'm happy, even if it's Gore in front, I don't care. I'm happy we will have another animation, so it will give us more chance to be prepared and to be ready for the semi-final. Coach, have you given up on league season? League season? Did you see the Federation dock us points? They didn't allow us to play the game in Kakamega against Homeboys. We have, I think now, 14 or 15 points. No, for sure. For sure, we are not anymore in the title race, for sure. Our target right now is to use those league games to prepare as well as possible the semi-final, I repeat. Thank you, Chris. Thank you, guys. Sasa wewe kama anaja na league sasa unamuuliza aje? Unatarajia. Unaona mimi nikirusha na una. Hebu ndo mtega. Sasa ukiniacha unaniangalia. Hai. Tuende nini sana? Unataka ungemuuliza. Will you remain here next season? Hai, sasa basho. Angalia. Oh, honest. Sini question. Yes. Wazungu sio wanaulizwa wangu tu about their future na wanajibu.